Wabu Studios. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, VP President of Kenya, home of the Wasted House, Kasi Kasi, Dilawizi, Omoja kuma ikono inyeza Kenya, Zumbu wakatano Kenya ya ise Kalonzo, Itumi Kalonzo nde huduka na sikando, Kikio changa iki tuanze ni wake, Kieto be mundu, Tendamu visi ya isumbika, Mundusu ni mwade na ilo kuitwa muoi, Kitumi ya kamba, ekuyu kale na mbere, Meru Mombasa moya lima ise Kalonzo. Omoja kuma ikono inyeza Kenya, Zumbu wakatano Kenya ya ise Kalonzo, Kitumi Kalonzo, nde hudu kanda sikando, Kikio changa iki tuanze ni wake. Kalonzo, ibinda yonze ya inena, hakini mutongo ikenya ingoni yake. Aindete mungu mukwata nidhia wandui, kulia sundani kongo maka utabia. Dunia nzima, Kalonzo engu mai, uyuni mutongo itumukwata kwa kwa tutongo ise. Omoja kuma ikono inyezi ya Kenya, Zumbu wakatano Kenya ya ise Kalonzo. Itumi Kalonzo nde hudu kanda sikando, Kikio changa iki tuanze ni wake.